Hii ni Maisha Kamili. Twakufungulia Biblia Uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki kizuri cha kujifunza Biblia. Tukia miongozo. Tukasoma 12. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Fungu letu la wiki hii la ukariri kutoka 21 fungu 45 nasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa na jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Amina. Yalitimia mambo yote. Tupate. Amina. Mungu tunakushukuru sana. Moja ya sifa yako, Mungu ni mwaminifu. Amina. Hata kama mwanadamu ataanguka atakuwa mwaminifu, lakini wewe hubadili kauli yako. Kabisa. Tunakushukuru na tunataka tuuone uaminifu wako katika wiki hii. Kabisa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amina. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ahadi zote zimetimia. Alichoahidi ametekeleza. Vipi unaposikia neno hilo na unahisi maisha yako hayaonekani kama ndio yale uliyoahidiwa na Mungu? Kama hizi habari ni za kweli, ni za wakati ule tu hata sasa. Tumewahi kujiuliza kama Mungu kweli ni mwaminifu kweli? Kuna nyakati. Kwa nini ahadi zote zimetimia? Ahadi zake zote zimetimia? Bado. Lakini nyingi zimetimia. Na nyingine nina uhakika zitatimia kwa sababu ya Yesu Kristo. Kama aliweza kumfufua katika wao. Kuna kitu kinashinda. Na kuna mengine pia achana tu Yesu kufufua. Kuna mengine katika maisha yangu amenitendea. Sasa wewe kumbe ni mzuri. Unaamini katika uaminifu wa Mungu. Ninaamini katika uaminifu wa Mungu. Na unaahidi hata kama hajatimiza atazitimiza. Kwa sababu neno lake sio uongo. Sasa somo la leo pia la wiki hii na hata leo pia litaongezea hapo usimamie hapo vizuri tunapoangalia jinsi Mungu alivyotimiza ahadi zake zote kama fungu lako lilivyosoma la kuwapa Israeli ile nchi. Na ndivyo alivyotufanyia alivyotutimizia wokovu wetu katika Kristo Yesu. Amen. Na hakuna neno lolote au ahadi yake ambayo litaanguka bila kutimia. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Sasa twende kutazama wazo hilo kwa ukaribu tunaposoma mafungu haya ya Yoshua sura ya 21. Na mengine tutasoma, lakini tuanze na Yoshua sura ya 21 mstari wa 43 mpaka 45. Basi Yahweh aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao. Nao wakaimiliki kukaa humo. Kisha Yahweh akawapa raha pande zote sawa sawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Yahweh akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Yahweh alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo zote. Alafu umeona neno zote linavyojirudia. Zote, yote, kila lolote linajirudia. Nasikiza nini? Hajaacha hata kitu nyuma. Uaminifu. Amina. Ni kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana. Hii historia sio ya ubabe wa Israeli, walikuwa na misuli, walikuwa na mikuki zaidi, walikuwa na magari zaidi. No, ni Bwana. Bwana amewapa. Tena anasema neno lake. Anasema Bwana aliwapa Israeli nchi yote. Hakuna akawapa raha pande zote. Na hakuna adui alisimama mbele zao. Ni Bwana amefanya. Ni Bwana amefanya. Bwana mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Vipi kwa wokovu wetu pia? Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 9 inasema. Waefeso sura ya 2. Waefeso sura ya 2. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Elohim. Mtu mwingine anasema niliomba sana. Wewe uliomba sana vya kutosha. Bwana Yesu alikuombea ndio ukasamehewa. Ni neema. Neema mwanzo mpaka mwisho, neema ni kipawa. Lakini ukiangalia vipi wana wa Israeli walivyokuwa wanapambana pale Yeriko, wanazunguka wanaangusha wale wafalme watano. Unakumbuka hivi visa vya katika Yoshua? Utadhani kama wanadamu pia nao walikuwa wanahusika, walikuwa na mchango wao pia. Lakini conclusion inapotoka, hitimisho ni Bwana. Maana hata hiyo nguvu uliyofanya ni Bwana alikupa. Ni kipawa chake. Kama uliweza kutubu, kama ni imani si ya nafsi yako, ni Bwana.
Kumbe Bwana, hata sasa ninavyozungumza, Bwana vyote, Bwana Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari 11 mpaka 13. Timotheo. Hivi uaminifu wa Mungu unaaminika kiasi gani? Timotheo wa pili hivi ni sura ya pili mstari 11 mpaka 13. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Haleluya. Amina. Hawezi kujikana mwenyewe. Kwa hiyo yeye anabaki wa kuaminiwa. Hata kama sisi umwamini usimwamini, anabaki wa kuaminiwa. Yeye anabaki kwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa tofauti na uaminifu. Ndio asili. Ndio asili yake. Ushaona uaminifu wa mchumba. Na sasa hapo anapojua una hela. Uaminifu unakoma tu pale hela zako zinapofanyaje? Zinapokata. Kwa hiyo yeye uaminifu upo kwenye hela, sio wewe. Sio wewe. Mungu ni mwaminifu kwenye nini? Asili yake. Hawezi kujikana asili. Hajikani. Mungu ni pendo, akani upendo. Yeye ni upendo. Unasema huu ni mwamba wa kusimamia kabisa. Twende Korintho wa pili. Sura ya kwanza mstari wa 20. Korintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo sasa uaminifu wa Mungu upo kwenye kutimiza ahadi. Na ahadi zake zote sio kwamba maybe itategemeana na mazingira. Itategemeana na wawekezaji, itategemeana na makusanyo ya kodi, itategemeana na uaminifu wenu. Lakini mimi na swali. Katika kitabu huko kwa anamwambia mkizifuata sheria zao anawaahidi atawapatia kitu fulani. Hakuna condition hapo kwamba ukifanya hivi na mimi ahadi zangu nazipata. Au hata usipofanya ahadi zangu utazipata. Hii haina maana hiyo. Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi zake kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Sawa sawa. Maana kwenye hizi ahadi kuna makusudi. Kwa mfano anaweza kusema Ninawi ndani ya siku 40 itana hivyo. Hiyo ni ahadi. Lakini ndani yake kuna kusudi. Anatafuta kuokoa. Sawa sawa. Maana anajitukuza katika kuokoa. Katika sio katika kuangamiza. Kwa hiyo wewe kama unataka uone uaminifu wa Mungu, patana na makusudi yako. Amina. Imekaje hiyo? Ila Mungu kama ambavyo compass au dira inaonyesha kaskazini, hata kama mashua ikayumba kaskazini, imenyoka. Ahadi za Mungu zinatimia kaskazini. Kaskazini, sio mashariki. Ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Maana Kristo ndio lengo lenyewe, kusudi lenyewe. Amina. Mwisho. Lakini sasa wakati tunajaribiwa, hishi ni wakati tunajaribiwa, labda hawatuelewi au sisi hatuwaelewi. Shuku baya. Na hata wakati mwingine unahisi kama ahadi za Mungu, huduma yangu sijui nini ndio mwisho. Hivi Mungu anaweza akaaminika bado? Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 13 tumalizie. Wakorintho wa kwanza 10:13. Anasema jaribu alipowapata ninyi isipokuwa lilo la kawaida ya wanadamu. Ila Elohim ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwenzao. Lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hata acha mjaribiwe kupita mwenzao. Na lengo anatafuta nini? Kuokoa. Kusudi lake. Mwishoni awaokoe. Kama ulikuwa una matope, kama ndio dhahabu, basi hayo majaribu yaondoe tope,
utoke kama dhahabu, uokoke. Amina. Ukiwa sawa. Haleluya. Ni kusudi hilo, hawezi kuliacha. Hata acha, ni mwaminifu. Rafiki yangu, hebu chukua dakika sasa hizi chache baada ya kuzima tambo huu na unaweza ukaandika mahali fulani, shuhuda mdogo tu. Hapa ndipo Mungu ametimiza neno lake. Hebu fuatilia maisha yako. Unasema hapa nimemwona ametimiza. Mungu ni mwaminifu. Unatakiwa na wewe upige vote. Pige kura kwamba kweli Mungu ni mwaminifu. Naamini ni mwaminifu katika uzoefu wa maisha yako. Hapo nyumbani, hapo kazini, hapo kanisani. Alafu chagua kuendelea kumwamini hata katika maeneo mengine ambapo bado unangoja. Na yeye alikamilisha ahadi zake katika siku za Yoshua. Na hata katika maisha yako hizo zilizotimia, hakika atatimiza hata kwa yale yaliyosalia, ili kusudi lake litimie na utukufu wake umrudie. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Imani ya kungoja katika uaminifu wako, patie mtumishi wako. Patie mtumishi wako. Vunja mashaka. Vunja hofu. Vunja maroho ya uchungu. Mpatie kutulia katika ahadi zako na kutembea sawa sawa na kusudi lako, kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka kesho. Amina. Amina. Asante sana ndugu mtazamaji. Tumekuwa na somo zuri sana. Kesho siku ya Jumatatu tunasoma linalosema ishara inayotia shaka. Yaani kutoka kwa uaminifu afu ishara inayotia shaka. Karibu sana. Mimi ni Ahmed Luginza. Enos Makalindile.